Ana, tukianza na the most basic condoms. Daktari ulikuja nayo hapa. Lazima ningebe. Anaanza nayo hapa na sikuwa nimeona. Kama ile gizi. Chukua nayo. Daktari anasema tunaweza test kama ni yenyewe. With advice from our doctors. Clinic to seek info. About contraceptives. Yeah. How was it? To keep HIV. Not one more certain. We need some guidance. Na najua watu wengi wamekojea hizi advice. Yeah. Kuna wasi wengi wajui wanasemanga wanajua lakini wajui. Na ni kujichocha tu. Ni kujichocha. Alafu unajua bro, wasi wengi wanafanyanga aje? Like hataki kuenda kuuliza asikae. Asikae ni fala ama. Hata si yeti si atakae fala ni kama hata huelewi ni nini na ni kujishuku ama ana shayo being sexually active like unaona nika ukienda kuambia daktari ni kama utaona wewe uko na experience wewe umekula life sana. It's very advisable manze bana. Mimi sikudanganyi, mimi nishaingia nini kwa si nikaambia daktari nipe mawazo bana, na leo nimeamua kuwaletea daktari Cynthia our doctor. Beba yule. Kwa sana. Mwana ready. Zanya mebeba. Nimekuja na sample. Wacha ni wapeleke moja kwa moja mpaka daktari. Daktari naona hadi umetuletea yani. Mwaka yote. Msiseme sija wafunza. Wini hiyo ni nini hiyo ya blue? Hiyo ni nini ya blue? Hii ni nini? Mama ya. Hii ni kitu ingine. Naona. Daktari atatupeleka mbele na show. Atatueleza nini? What's going on? Bwana umekuja na hizi mali zote. And before tufike hapo, ningependa uji introduce. Use it unafanya nini? Are you a gynecologist? Ama unataka kukua mwana? Gyna. Hapana, ukisoma medicine, unasomanga the whole thing. Hata ukiwa na pneumonia, nitakwambia dawa utakunywa, ukiwa na whatever, ugonjwa. Nitaku advice. So, sija specialize on it, but nimesoma as a unit, nimesoma. So, you mean nisoma biology na chemistry? Naweza kuwa daktari? Ukarudi shule, you have the grades zenye zinatakikana kufanya whatever course ya medicine, you can go back. Minus nitaingia. Hiyo utaingia TZ alafu urudi. So, Cynthia.
So unakwanga hospitali? Mimi sahii niko kwa watoto. Abey. So mkishapata mtoto, mnaweza kuja for the vaccines. Okay. You'll find very nice people there. Watawa go through all the vaccines za watoto. Siku hizi kuna hadi baby friendly vaccines zenye unayapata. Si lazima mtoto alie usiku mzima ati ndo mjue alivaccinatiwa. At least zimegrupiwa in a way asipate too many injections. That's why zinaitwa baby friendly. Shida, the difference ni ati bei yake ni a bit high. Okay. Juga, the government ones are free of charge. Yeah. Daktari utakuwa unakuja show yako? Ah, kabisa. Ukini invite hata niwafanyie nionyeshe how to do first aid. Wow. Hizi vitu mnavia underestimate. Mtu akipata choking utafanya aje? Utafanya na uko na yeye. Na uko na yeye hapo na eh umepiga simu 911. And the matter 2 years, nimekaa kwa moja. Lakini Masimba alikuwa amechoka mtu. Sijui, lakini alifanya first aid yake. Doctor kwa hapa. Doctor kwa hapa. Unatibu hizo choking za usiku usiku. Oh, hizo sasa, ni personal. Hizo ni nyinyi mnatibiana. Hizo mnajisort. Ni sawa. Mtu akijichoka usiku ajichokue. Ajichokue. Lakini venye atajichokua. Sawa. So, daktari, peleke una mtaradara about contraceptives. Manze atujui ni nini, atujui where to start. Ama where to wenda. So, by the way, si kama my youth man manze, wengine wetu tunasafa kuhusu contraceptives manze, kutumia ma-CD, ama vitu. Lakini watu wengi wajua, unajua sio usema watu wana hujui which is which. Hawajui which is which. Yeah. The better, ama aje. Sasa, tukoi generation yenye, shying off is a part of your life. Yeah. Better being safe than sorry. Yeah. So, excuse me, better being what? Safe than sorry. So, thank you so much. Because utasema ati sitaki kuendea hiyo vitu. Ona venye mimi ni mrui. Nini alafu pregnancy inaingia. Una ka kitu tayari yako amekuchoka. Pregnancy si mbaya. Daktari, ni mbaya. Pregnancy si mbaya. Shida, are you able? Are you going to maintain what? Are you able to sustain your child? Na probably. Are you ready? Exactly. So, contraceptives ni birth control methods ya kuprevent pregnancy. So, zinakuanga mingi sana. Birth control. Zinakuanga mingi sana. Tukianza na the most basic condoms. Daktari, ulikuja nayo hapa. Lazima ningepewa. Nisha nayo hapa nara sikuwa nimeona. Chukua nayo. Daktari anasema tunaweza test kama ni yenyewe. Ni yenyewe, unaona kwanza iko sealed. Exactly, iko na expiry date. Just make sure kila kitu iko sawa. Utatuachia. So before using unaangalia nini? Lazima uangalie expiry. For any medication lazima uangalie. Unaweza pata ni ya 2012. Bana, ndio. Unaweza pata ni ya kitambo na umetumia, especially zenye ni dawa. Niko na effect. Haifanyi kazi kama dawa ikisha expire. So it inaweza bako. So we don't want to take that chance. Oh, yeah. So for condoms, it is very informal. Kila mtu anajua condom ni ya nini. Na prevent one is the best in terms of, ina prevent sexually transmitted diseases and HIV. And the only contraceptive in a prevent vituka nini STIs na HIV is the only one. So it's always advisable unaweza itumia na hizi zingine kama una prevent hizo magonjwa. Wow. So ingine nayo inaitwa P2, emergency pill ama morning after. Wanaume wanajua bei? Hii bei yake wanaijua. Na hii kitu si njugu. Wanaijua. Kuna yenye iko cheaper? It depends na kampuni. Kuna yenye cheaper, kuna yenye expensive. Hii it goes around for around 200-150 depending on the one. Umesema si njugu. Hii si njugu. Atikika kuna una meza. Utajiharibia maisha.
if you take it, so it has a high very dose. Difference ni nini kati ya hiyo ya 100 na hii ya 200? Kampuni tu. Ninaweza nunua ice cream. Ice cream ni take away kwa nyumba, alafu nienda pale kuna itangwa. Ninunue huko. Sinaona kuna difference, but tumekula nini ice cream, si ndio? So that's the difference. So hii you should take it within 72 hours after unprotected sex. 72 hours. Yes. So 3 days ama 2 days? 3 days. 3 days. Yes. Okay. Ukipitisha hapo unajua women hatufanani mwili. So kuna mwenye period zake ni mapema na kuna mwingine ni late. So within 72 hours, you know, safe akwako. So you take after that, it's a risk. There is very high chance of getting pregnant after that. So you should be very, very careful when using it. It might or might not. Kuna mtu akona periods za 21 days, kuna mwingine akona 28, after 28 days. So, ina depend na ovulation time yako. Unaweza ku take after the 72 hours zimeisha, ulishaanza ovulation. So already eggs or ovaries zisha mature. So utapata, you can get pregnant easily. So it's always advisable ako ka time ka within 72 hours usha mwana, just to be safe. Unanga, una make sure every medication unanga expire date zina failingi if you don't check on medication na wrong use. Na utajuaje ni original? It's good to buy in a licensed pharmacy. Licensed pharmacy si kununua tu ovyo. Nini? Pharmacy ziko na label ya license. Uko na license, there is even a code you can send and then you get feedback au watu wako license or not. Unajua kama hiyo stuff hiyo medicine purchase hapo ni legit. But it should be, as long as it's a licensed pharmacy, it should be legit. Then kuna part nyingine you can scratch inaonyesha original. If the medication is original. Alafu pia unakumbuka the expiry date. Yeah, then there are two types of pills. Kuna mbili nimebeba. So one, yeah, when you're not pregnant. Okay. When you're not pregnant, it's a 21 day pills, but it has 28 pills inside. Yeah, mm-hmm. And you're 21 days and 28 pills. Ni 28. Hizi ni za kwatu za kukupea break. It's just a break. Sawa. Hizi hazicontain hormones. So if you're not careful, unaweza kunyonga hizi ukijiambia. Atio, I'm very cautious, I'm using family planning. So unaweza tumia hizi, you get pregnant. So unafaa ku continuously use this, alafu unajipea, make a break, alafu unarudi, if you prefer using them. Goja, ati what? E-break hizo ya red. Do you know what, daktari? Hiyo break ya red, hiyo. Unakunywa ama hiyo break ukunywi? Unakunywanga. So how ziko easy. In short, wacha kusema kuna break. Juu kuambia mtu kuna break anakosa kukunywa. Aje anakosa kukunywa. So but you should take the, what I mean is usikunywe hizi peke yake. Hizi the red ones unakunywa unaendeleza na venye tu ime imeandikwa. Most of them hata zinakuanga zimeandikwa start then finish. Alafu na unaendeleza. Okay. You can overlook whatever I said and just do hivi venye imeandikwa start, alafu unaendeleza, unamaliza. It's an everyday pill. So do not skip even a day. So one, you need discipline when taking it. Because if you miss it, there is a high chance of you getting pregnant. Wow. So you don't want to miss even that. A day. For a day you have to replace to kunywa as soon as you realize hauja meza, you make sure umeikunywa. And then sometimes two, sometimes one, but two is safer. Then ukisha realize hujaikunywa na ume replace early, now make sure every time around the same time unakunywa hiyo dawa. So hii nataka discipline sana. Hii ni it's a very tricky drug. Unataka mtu mwenye ana discipline. Sile unajua ni kama antibiotic. Unaweza pata mtu anakunywa siku mbili anateka homa kama hiyo. Acha isonge.
Daktari watu kama sisi. Fike tutoke hapo. Kwa hiyo hiyo tu. Lazima ikuwe na specific time unakunywa. It's always advisable kuikunywa around the same time. Ndo usipe space for you get. So like okay, like ukianza 7 AM, make sure every day 7 AM ndo unaamkia. Alafu sasa kama unataka young couples wanaweza take responsibility wakiwa wawili. Ukiona haja kunywa unamkumbusha. Yeah, you can also set an alarm ya kila siku ya hiyo time. Yeah. Yeah. Nilikuwa na swali, nilikuwa nauliza sasa mtu akimaliza kukunywa hizi pills. Like sasa ukitaka kuwa na mtoi, unaweza kuwa naye. Hey, as soon as you stop taking them, your fertility goes back. Unajua hii ni kama ku ina send message kwa mwili, ngoja kidogo. Siko ready. Siko ready. Alafu zanyo uko ready, it just stops. It's a hormone. Iko na hormone. Iko na two types of hormones. Estrogen na progesterone. Izo ndo zina ina kwa mwili ina stop ovulation. So ata ukikosa kutumia pill for a day. Then you have sex. Unaweza pata bond. Hiyo kwanza ni twins, bro. Acha. Eh, hiyo ni twins. You can get pregnant. So it's a very very tricky drug to use sana. So kuna nyingine tuseme ushap. Dawa yote inakuwa na effect mostly nausea, vomiting, sometimes headache, but before niendeleze na hii, this is a very good drug for in managing yata acne. Mtu wako na painful periods, mtu wako na irregular periods, unapatanga kuna mtu hata ajui inakuja lini. Ina skipping date, haikui consistent at the end. Unajua machalo ajua ni end man. Sasa hata wajui. So ina regulating periods, it's a very nice drug ya kuregulate period. Secondly, acne, in case unakuanga na acne, inasaidianga sana ku-maintain, ku-stabilize the hormones. Any long-term effects? Not really. Not really. Nilisikia mahali, unana sasa unana ni kuziza kunywa every day. Like, uazi, azi nini, azi disolve, unapata zime nini mahali kwa mwili. Tumilete mahali. Zimeja mahali kwa mwili. No. Kwa kutaka mtoto inakuwa ni hard. No. That is especially for this is a very, as much as that it's a tricky drug, it's very very effective. Now the moment you stop taking it, fertility narudingi almost instant. Sawa. So ukisha ikunywa, kazi yake ikisha tumika, whatever is not needed is excreted. Sawa. So we sikuwa tina accumulatingi mahali. That's just a myth. Alafu, hiyo ni hormono? Hii ni hormono. Iko na two hormones. Estrogen na progesterone. Ambia wadau kuna kuanga na hormono na non-hormono. Sasa, contraceptives zina kuanga. Kuna hormonal contraceptives zenye zina. There's a hormone in it. Which is either progesterone ama estrogen. Then there is non-hormonal. Non-hormonal inamaanisha haina, it is just purely haina kitu yoyote. Ni kama hii, IUCD. Nasikianga watu wanaita locally, coil. Ama IUD. So hiyo hainanga. But pia inategemea, sikuizi kuna kampuni zimeleta zingine iko na a hormone inaitwa progesterone. Sawa. But most of them zinakuanga nazo. This is the only one yenye haina the hormone part of it. Sawa. So hii ni 35 pills every day. And hii ni when you give birth. Once you give birth, you can start on this to prevent any pregnancy in between. Iko na only one hormone, which is progesterone. Na hiyo progesterone ndo ina preventingi wewe ku fertilization ya egg and the sperm to take place. So ina, you take it when you between 0 to 6 months. Juu hiyo time unakuanga mtu akinyonyesha, si ndio? So it's ukinyonyesha purely unakunywa hii kwa sababu hii haikatizi
breast milk. Juu kikunywa hii iko na estrogen yenye ita lower production ya ama stop production ya maziwa. Hiyo kuna so aina ni aina defaults ama unaweza meza ukuwe responsible na imeso pate bwana. No, 100%. Yeah, we won't say every medication is 100%, but it's very effective as long as you don't miss any day. The moment umekuwa very very compliant na kunywa, you will not miss. Utaenda vizuri through all the 6 months without getting issues ya pregnant. Daktari, kwa hiyo hiyo tu ya watu wananyonya, nilikuwa nauliza, kwani mtu sinasikianga mtu akienda huko ni miezi 3 mpaka upitie huko tena? Kupitia wapi? Huko kwenye after giving birth. Ni vizuri kupea break kidogo juu, saa zingine hizo ni muscles zina stretch kidogo. Again, kama ni CS, to allow water healing ya kidonda ikuisha heal. It is important at least una plus after birth kuna there's some discharges zenye zitoka time. So at least you can't rush into that area hata haiko very ready for the activities, ndio? Yeah, so unaipianga ka time kidogo. So ni vizuri. So kuna ingine hapa inaitwa na hii exactly. Okay. Ya mwisho kwa okay, it's okay. Mtu anaweza itumia ka kapi like so kime seven manza kumeza leo alafu niende nikadunde leo. So it act kama pill. Yes, sometimes there is a life hack. Enye, instead ya kutumia P2 which has a very high content level, acha niite hivyo, instead ya kuitumia, you can use this one. Yeah. But you take like 2 instead before. Of 1. After. After umekadunda. Tuseme umeenda ume have fun, nini, umerudi. So, to avoid hii content yake, the content yake yenye meitengeneza haiko mingi sana kikompeana. Unajua hii ni ya instant. Hii ni kama instant coffee. So hii ina releasing pole pole as you take. Umeget? So sometimes life hack too. Unajua pitu iko na effects zake when you use it. It can unajua you still need to get pregnant. Kuna time utafikwa you want babies, si ndio? So when you abuse the drug, you might risk yourself of infertility and other issues. So which is not nice. Tunakunywa mara ngapi kwa mwaka? Mara mbili tu kwa mwaka ukiweza. Yes. Twice only. One tablet. Promote kampuni na twice peke yake. For the sake of your life. Mwaka mzima. Twice. If you do the rice. Okay, mwili haifanani lakini for the do not risk ati ukunywe mara mingi hawa wakila nimesema njugu wale wa kila siku hadi wa kila siku ama kuna mtu amekunywa hadi ya 20 nimesema hii si njugu. Don't abuse it bana. If you need if you want to get babies in future don't don't abuse wapo unasikia manzi. So kuna nyingine inaitwa depo provera. It's a 90-day contraceptive. 90 days. Yeah, meaning 3 months. 3 months. Every 3 months, unapata a shot. Every 3 months, unadungwa. Squeezy kampuni zimekuja na better way. Kuna watu waogopi kujidunga. So they have prefilled ones. Yeah. Yenye imejazwa na hiyo dawa. So unaweza ibeba ikiwa prefilled, unajidunga hata kwa tumbo. Kwa maso ya tumbo, unajidunga. So pia inataka discipline ya ukumbuke ulidungwa lini mwisho. Unajua unaweza sahau. Unahesabu. Ni heri usahau birthday yako lucky. Ikikuja kuizi vitu. Be careful, rather kuwa na period tracker, something that will just keep you keep reminding you of the medications, ndio? Another one inaitwa Implanon. So hii it's like a rod inaekwa kwa mkono on your left
non-dominant hand. Ila mkono yenye utumii sana. Kama ni right-handed, unatumia left. Why? Kwa sababu, the moment imeekwa haufai kulift vitu heavy. All that. Sindano, it's like a rod. Iyo staki kufungua kuzi. Unaona, it's very new. Yeah, it's sealed. Inafa irudi kwa kuyo hospitali. Yeah. Shout out to get through. Yeah, so he... Iyo ndo the... Rods. Inafana na hivi, lakini hii ni moja. Okay. Inafanana hivyo, but ni moja. It's one.